Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye. Hebu pungeni mikono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu aone namna hii. Sasa pungeni tena mikono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuona. Rais Samia oye. Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dar es Salaam, tunayo furaha kubwa mno kwa mambo makubwa na mazuri ambayo Dar es Salaam inaendelea kufanyiwa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii tunayo furaha kubwa sana. Tumekusanyika hapa kupokea ndege. Huu au hii ni ishara ya ushindi wa kishindo wa kiuongozi anaoendelea nao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waswahili wana msemo, chakula cha kuficha ficha unenepesha panya na sipaka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajataka kuficha ficha mambo. Ametumia mapesa kwenda kununua ndege ili nasi tuweze kufaidika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtaji mkubwa wa ndege hizi ni amani. Sisi na wenzangu tumedhamiria kuendelea kulinda amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mtu yoyote ambaye yuko tayari kutishia na kuvuruga amani ya mkoa huu, tutamvuruga hata kabla hajatoka kwenye geti pale nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa wapo watu mbalimbali. Tuko na waheshimiwa madiwani, naomba msimame madiwani mlioko hapa. Hawa ni madiwani. Wapo watu Mheshimiwa Waziri Mkuu anaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais amenua ndege kuwalenga baadhi ya watu wenye kipato cha juu. Lakini hawa madiwani ni mashahidi hawa. Wiki mbili tatu zilizopita tumesaini mkataba wa si chini ya bilioni 988 kwa ajili ya kuanza kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 250 zitakazotawanyika katika wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Leo barabara zinatifuliwa mpaka zinajuta kumfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona ni aseme haya mara baada ya mvua kuisha kidogo. Tunafahamu kwamba janga kubwa la mkoa huu kwa sasa ni zile barabara zilizoko pembezoni mwa miji yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmeshatupatia maelekezo. Mara baada ya mvua hizi kupungua, tutatawanya magreda nako barabara zitajuta kumfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kabla sijatoka hapa niwashukuru sana wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Hebu naomba msimame mpunge mkono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo kwenye Kwaresma, lakini wakasema lazima tuwepo kupokea ndege aliyonunua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kodi za Watanzania, kwa pesa anazotafuta mwenyewe anakokufahamu. Lakini tupo na waheshimiwa madiwani, mamea na viongozi wengine. Na naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijatoka hapa uridhie kwa dakika moja tu wananchi hawa wamsikie mzee Mtemvu. Huyu ni mzee mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunaye ndugu yangu Paul Makonda, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
naomba nianze na mwenyekiti awasalimie kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiondoka hapa bila kumkaribisha atanifukuza kwenye kikao cha kamati ya siasa. Mheshimiwa Mtemvu, njoo uweze kusalimia wananchi hapa kidogo. Waziri Mkuu ameridhia. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa kibali hiki.